hapa ni kitambaa yangu kubwa, sijui mienda wapi. Yeah. It's all about painting. Kupaka rangi. Kupaka rangi ni utaalam. Painting is not just done by anybody. Eh? Painting walls inahitaji kitu ambacho tunaita utaalam na utaratibu ambao unatakiwa. Na unaweza kuona kinachoendelea, sio vitu na bahati nasibu. Eh? Pia kuna kupanda ngazi because of the height. Let's see. Na kukeep balance. Oh, kuna kukeep balance. Yeah, ndio usianguke. Yeah, yeah. Kwa sababu hii kazi ya jua kali, haina insurance. Insurance yetu ni Mungu. Yeah? Mungu ndio insurance wetu. Aha. Serikali, makampuni, hawataki kutupatia insurance. Yes. Tunaanguka, tunakufa ovyo ovyo tu. Oh. So ideally saying that this work, especially in Kenya, so many companies that they're working for does not give them the insurance. So whenever you are doing your work, you must always be cautious. Precautions must be taken whenever you're doing this work. You see, like he's climbing here, he's talking about balance, so that you don't fall unless you find yourself in trouble in terms of treatment. And you see, it's very, very, it's damn expensive for that matter. So mesema ngazi lazima uwe na balance. Na usiwe ungetoa lock. Ukitoa lock, mambo yako. Mambo yako itaenda kombo. Hakuna kutoa lock. Hakuna kutoa lock. Usitoa lock na upande ngazi. Yes. Eh, sababu utakufa. Aha. Na ukifa, shauri yako. That's up to you. Yeah. So in terms of when you're coming to do this job, you must always be very, very disciplined, yeah? In terms of not taking alcohol, lest you fall down and you find yourself in trouble. So you can see what he's doing there. He's trying as much as possible to apply the paint in a very systematical manner. Yani utada mu ambao nazunguzia. Mpaka ipate, ni balance ama nini? Mpaka ipate, isikizane vizuri, iende ikiwa smooth, na kila rangi ikae kwa rangi yake kabisa. Ukuta ukiona, unaona ni kama umepakwa mafuta. Kwa smooth. Kuna nini tofauti ya rangi? Aina tofauti ya rangi? Marangi ni mingi. Kuna marangi ya gari, rangi ya nyumba, rangi ya swimming pool. Hivyo. Na zote zinataka utaalamu. Utaalamu. Sasa hii ni ya nyumba. Oh, hii ni ya nyumba. Kuna ya nyumba, kuna gari, kuna... Kuna gari, kuna paka nje, kuna paka ndani nyumba. Aha. Wow, this is great. You can see what we are doing here. Trying as much as possible to apply the paint. So, apparently, this work, you also require, you can see, I think they, sometimes they mix water or oil, but others, you just apply them directly from, you just apply directly from the factory. Yes, there are several of them. This place is so big. You can see he's also doing his stuff here, slowly, so that you can take the height. The appropriate height. There's so many. There's green, there's yellow, there's white, there's Nigana gani tena ba? Yellow? Blue. Blue. Green. Yeah. Look at that. Yeah. The variety of paints. Aha. Yeah. How long have you been to doing this job? So around 3 years. 3 to 4. 3 to 4. Yeah. So you are experienced, you know what to do at the appropriate time. Yeah, yeah. Wow. Yeah. All the best, ma'am. But make sure you balance your ngazi, yeah? Your ladder. Yeah. Balancing is the most important thing. It's the most important thing in terms of that. Uh-huh. And you see, there's also, they're wearing these, how do you call them? Overalls specific, yeah, for painting, just like mechanics they do there.
their staff. Wow. So let us also see the other side. Oh, that's all we have a mask? Like you own a mask one? Yeah. You must take off yourself. Yeah, kwa sababu unakumbuka wakati kulikuwa na corona. Yes. Wazee walikuwa na kama wakae conscious. Sasa hata kwa rangi ni kama corona. Oh. Haishiki vijana. Ni wazee. Na baada hapo unakunywa maziwa mandini. Unakunywa maziwa kwa wingi. Aha. Yeah, sana sana hiyo. Ya good. Naona pia unapambana hapa. Ah, gana tu. Eh. Why is it that you have a mask? Eh. Mbona una mask? It doesn't affect you? Not too much. Uh-huh. Yeah. You get immune. Yeah, you're going to do that. Sawa, sawa. Yeah. Ah, pambana, what you with something us? Sawa. Okay. So, the old man is telling me that in painting, you must always cover your nose using the mask because it will always affect your chest. And that's why he's saying that he's old and the other fellow here is young. Just like during corona period, the old used to die because of corona, but with the young guy here, he has still got a lot of a powerful chest. It can't really affect him directly, but precaution is always key. Ama ni aje? Yeah. Na utuachia maziwa ba. Maziwa si sasa kunywa maziwa. Hapa jua jaandaa mambo. Itengeza mambo ba. Jua pitakana umeandaa mambo ba. Yeah. You can see. Bado unaendelea? Naendelea. Okay. Yeah. So mna tekelezo kiteremka chini. Wow, that's good. Unaweza tuone kama tunaweza hata kubana. Sasa itakuwa imeisha? Itakuwa imeisha kabisa lakini itakuwa imebaki kidogo kidogo. Kwa hivyo tunaweza malizia baadaye. Yeah. Kesho kutwa ama weekend? Weekend. Okay. Yeah. Yeah, so there's so many of them. You can see you apply, you paint, at the same time cleaning must happen. Exactly what he's doing here. So unasafisha bado? Saa hizi ni kusafisha. Nabisha baada ya kazi. Oh, amwachi mali kwa mparara mana. Kazi nzuri. Na rangi. Kazi nzuri ya yonekani kwa uchafu. Baka kusafisha. Yo kazi yonekani mzuri. So wewe final sa unamalizia? Namalizia. Kama wengine wako juu? Hakuna wengine wako juu. Oh, wewe ni sasa ni final. Oh, final why going down? Yeah. Wow, that's great. Yeah. You can see, they're doing marvelous work. Yeah? Very, very nice. Yeah? So, what's your name, man? Daniel Muya. Daniel? Muya. Muya, Daniel. Yes. Yeah, all the best, man. Okay, fine. Asante sana. I can see you put a brush here. Ya kusukuma, uchafu. Napanguza. Aha. Wow, this is so wonderful. But you must always cover. Why is it that you're not covering your nose, but there's a lot of dust? Yeah? Yeah, he's saying that he's not used to it, but he's supposed to cover. He's supposed to use the mask. Yeah? Very, very important. Yeah. Painting. You can see. Very nice. Very nice. Vipi, unatafuta? Sasa ndio naona unateremka. Naona overall yako inaonyesha umefanya kazi sana. Kwa muda gani umefanya kazi? Tuseme kutoka 83. He has been a painter since 1983. Can you imagine? Amefanya kazi from 1983. Experience ya kutosha. Kabisa. Umefunza wengine pia angalau. Niko na wengine, hata watoto wangu wengi wanafanya hii, lakini wako kwa shule tu. Okay. Yeah.
but hii kazi sio rahisi, lazima ujue ku mix rangi, kujua ku apply na kadhalika, kujua ratio ya mafuta, kujua ratio ya maji kwenda beauty. Hata saa hii nikikutuma uende ukanywe mkebe 20 liters, mkombea chukua maji mkebe mmoja, kawanya hiyo rangi kwa ndoo mbili, weka nusu pande hii, nusu pande hii, unaikoroka hii ingine, unakoroka unapikanisha, unaenda kupaka. Yeah, he's talking about the mixing of the ratio so that you get the final good product at the end of the day. And you can see kazi ya rangi ndio kazi ya mwisho kwa nyumba, kungarisha nyumba. Kupata kazi katika kampuni kama hii pia sio mchezo, inaonyesha kwamba kazi yenu inakubalika. Unahisi vipi? Sawa, asante. Kila la heri bwana. Nilete upambanaji. Haya. Sawa. Ee bwana. Haya. Vipi? Vipi bwana? Poa, poa. Imeniweza bwana. Tutakupatia maziwa ya kondoo zijale. Kondoo ina maziwa? Oh, ya nini? Ndio the best. Ndio the best. Maziwa ya kondoo ndio inafuata ngamia. Pare, they are saying the best milk when you are doing this job is the goat's milk or the sheep milk. And if not, how do you call it? Camel's milk, not a cow's milk. So whenever you are doing this kind of job, in most cases, make sure you drink goat's milk or sheep or camel's milk. Then you'll be safe. Yeah, I did know that. Wewe ulijuaje hiyo? Ama nikwambia umeikunywa kwa muda mrefu? Mimi? Lazima wa kwanza niko na ngamia zangu na kunywa maziwa. Niko na mbuzi zangu na kamua na kunywa maziwa. Class hivyo singekuwa mpaka sasa. Ngeli daddy. He's saying that without taking the goat's or sheep or the camel's milk, by now he could have been dead, because he has done this job for a very long period of time. And the only way for you to manage this kind of work is always very, very important for you as an individual to take or to drink that milk immediately after you are done, after a day's hectic work. It's always good to take milk to clear your chest so that you're not affected in any way. You're doing a good job. This is Bonga Tube. Make sure you subscribe for more.